Il faut que Ozoya Okita dans le milieu. Il faut la coller les deux. Donc il tape peut-être un peu comme on fait oui. 45 km Karibu ndani ya Media Goma TV, kwa majina naitwa Reporter Nelson, katika muda wetu wa habari wa saa 2 kamili kwa pasha habari zetu ndani ya studio. Kama uko pamoja na sisi, wewe ni shabiki wa Media Bukavu TV, endelea kusubscribe, like, comment, endelea kupartage kila sehemu popote. Kama ni mara ya kwanza kuwa pamoja na sisi ndani ya kipindi chetu cha leo, endelea kuungana na sisi mara kwa moja. Na kama unavyotusikiliza kupitia Media Bukavu TV, endelea kusubscribe mara moja Media Goma TV. Wewe ni shabiki wa Media Bukavu TV, mara moja hebu njoo mara moja kusubscribe Media Goma TV. Kwa sasa mimi niko ndani ya Dikota, ndani ya Goma kwa sasa, kuwapasha habari haya ndani ya mchana wa leo. Kwa sasa leo tuna mengi ya kuwatangazia na kuwajuza na kuambia. Kwa sasa hili tuje kuwapasha habari zetu, inabidi usubscribe, partage na ungane na sisi mara kwa mara. Nasalimia mashabiki zangu kutokea ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, uko Lubumbashi, Katanga, Manyema, Kindu na kutokea katika sehemu zingine tofauti. Na kama unavyonisikiliza mara moja, endelea kusubscribe mara moja. Mashabiki zangu kutokea North Kivu na Sud Kivu, mpaka mashabiki kutokea mara moja uko USA, Canada, Australia, Norvege na ndani ya sehemu zingine tofauti. Na wasalimia na watakia kwa kweli muwe pamoja na sisi katika muda wetu habari kwa sasa. Leo nakuwa na mingi, tunakuja kuchambua na kukuja kuwaeleza na kuwapasha yote yanayopitikana ndani ya uwanja wa mapigano ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, na kuchambua kwa sasa siasa inaendelea vipi, na kuchambua kwa sasa kabila inaendelea vipi, mambo ya ukabila inaendelea vipi ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Kumbuka Kongo inajaa ukabila wengi zaidi kwa sasa. Kongo inawakabili na kabila karibu nyingi zaidi, na katika kabila ya Kongo nyingi ziko na watu wao, na nyingi ziko na upande moja zinategemea. Na kwa sasa hili ni kuja kuchambua katika habari haya, hili tukuje tuelewane vizuri. Kumbuka katika mapigano haya, ili tuanzishe habari zetu mara moja, jana tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka wa 2026, mnajua kama jeshi la FARDC lilifaulu kuchukua eneo ya Minembwe. Eneo ya Minembwe ilikuwa ni sehemu kubwa katika ngombe ama katika sehemu ya wahasi wa M23 pamoja na jeshi la Twirwaneho. Kumbuka watu wengi, jeshi la Twirwaneho ni kusema nini? Jeshi la Twirwaneho ni raia population walijigawanya kwa kuwa wakatengeneza chama cha wanajeshi inaitwa Twirwaneho. Lakini chama chao akina centre de formation, akina autorisation avec le gouvernement. Hawa ni kama walikuwa ni chama chenye kilikuwa ni chama chenye cha ufugaji. Hili niwaeleze vizuri na muelewe kwa sasa hili chama cha Twirwaneho, ili kwa sababu gani linaitwa chama Twirwaneho. Kabila Wanyamulenge ni kabila tuseme Watusi, ni kabila yenye kuwa na mambo ya ufugaji wa mangombe katika milimani huko Minembwe. Na huko Minembwe ni ndani ya eneo huko o plateau ya Fizi. Na mara moja hii kabila ikatengeneza kitu inaitwa, mara moja ilikuwa ikatengeneza ufugaji, kwa sababu ilikuwa kiona mara kwa mara maimai, kwa sababu hatua maimai ilikuwa katika porini, ilikuwa kila mara inaenda kuwavamia, inachukua mangombe, inatengeneza nini, ikabidi waunde chama cha ufugaji wa mangombe, wakuwa wanatumia silaha. Lakini baadaye katika chama hiki gisi waliendelea kwa kukuwa na linda ngombe zao, mara moja wakaanza kutengeneza kikosi kikaendelea kuwa zaidi. Lakini kwa kukuwa zaidi kikosi cha Twirwaneho ili kuwe zaidi, ni hatua mapigano yalianza kuonekana mara upande wa Sud Kivu.
Ndio mara moja jeshi la Twirwaneho likajulikana. Ilikuwa ni jeshi liko tu mara moja lilikuwa likipigana na watu wa kuiba mangombe, sio kupigana na serikali. Ni watu walikuwa wanavamiana na watu wanaiba mangombe zao, lakini walikuwa hatua walikuwa kisikia serikali kabisa, walikuwa nasikia sharti ya serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, kwa sababu inchi Minembwe ilikuwa kama tuseme Minembwe ni teritwari ingine kama materitwari zote ziko ndani ya Jamhuri ya Demokrasia, ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Nayo ilikuwa na magavana, ilikuwa na manyumba 10 kama gisi serikali na waeka. Mara moja walijitoa wakajitengenezea chama chao kikaitwa Twirwaneho. Mwaka wa 2025 mapigano gisi M23 walianza mapigano ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. M23 walikuja katika mapigano yao, wanasema hao ni wakombozi, wanapigania haki ya kabila ya Watusi wanaogandamizwa ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Lakini hatua wameingia hapo, walikuwa hawajawahi kuwa na wasiano pamoja na jeshi la FARDC na jeshi ya Twirwaneho. Mara moja ni walikuja kuungana wakashikamana, kwa sababu M23 kumbuka, mwaka wa 2012 walikuwa napambana, lakini Twirwaneho walikuwa ndani ya serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, mnaikumbuka vizuri. Jeshi la Twirwaneho viongozi wao wote walikuwa wa masunzu wa viongozi wengine tofauti, hawa wote mpaka wa Sengoro na wengine tofauti walikuwa ndani ya Jamhuri ya ndani ya serikali. Hatua M23 walikuja wakashika Goma, hapo ndio kwenye M23 Twirwaneho walishikamana sasa na M23. Hatua M23 ilichukua mji wa Bukavu mwaka wa 2025. Mara moja wanajeshi walikuwa ndani ya FARDC wa Wanyamulenge wakajitoa. Kwa kujitoa wakaungana na jeshi la M23. Mara moja kwa kuungana na M23, mara moja wakapata connection ya hatua M23 walifika Uvira tena, ndio sasa wakashikimana, sasa ikakuwa chama kimoja, lakini kila hao wana viongozi wao. Kama mnavyosikia M23 General Sultana Makenge, kama mnavyosikia kwa Twirwaneho Sebatama. Mnakumbuka mwenye aliyofariki generali wao mkubwa alikufanga, sasa Sebatama kamgomboa. Sengoro, viongozi wengine tofauti wakaingia. Lakini kwa sasa maswali watu waelekee katika kuelewa kwa sasa katika mapigano haya. Minembwe imeshikwa na jeshi la Twirwaneho walipigana zaidi kwa sababu Minembwe ishishikwe, wakapoteza mandugu zao, wakapoteza yani marafiki, watu wameumia, vijana wameumia, vijana wamekuwa mablesse, wanapigana. Baadaye Minembwe imebaki. Kwa kubaki kwa Minembwe hakuna risasi lilia zaidi. Wao walipata Minembwe hakuna, hata serikali waliingia ndani Minembwe hakuna watu, kwa sababu wanajeshi wa M23 kulibaki wale wa kuzubaisha tu kidogo. Wengi walikuwa wameshaondoka katika mji wa Minembwe, wote walikuwa wameshaondoka katika mji wa Minembwe. Ndio maana hili ni wapeleke vizuri kujua ndani ya nchi kunabidi kuwe rais. Rais ni mmoja, hakuna rais wawili. Hata kama wewe unaweza kuwa mpinzani ndiyo, lakini unajua kama tayari ndani ya nchi kuna nini, kuna viongozi. M23 hao wanasema ni wasaidizi, wanapigana na serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, lakini wanatii serikali kama yupo kuna rais wa hiyo nchi ile, nao wanajua kabisa. Kwa nini wanaenda kufanya collaboration avec ile CCLF pamoja na M23? Kwa nini Twirwaneho hawa waendaye kwenye CCLF? Ili ndio maswali watu wengi wajiulize, kwa sababu Twirwaneho nayo inaonekana kama tayari eske ni chama moja na M23 ama ni chama chingine. Ukiangalia kabila hatua mara moja FARDC ilichukua Minembwe, gisi ilivyochukua Minembwe, mara moja population ya Minembwe walikimbia. Unakumbuka serikali hayo inasema nini? Haina tatizo na raia, haina tatizo na yoyote, lakini kumbuka ni ile kitu tunaita mentalite, ile akili ya upumbavu kusipoelewa mara moja ni kitu imeingia ndani ya damu, ni kitu kimeingia ndani ya akili kusema tayari FARDC kituona itatumaliza, wazalendo kituona watatumaliza. Lakini hatukatai ndio wazalendo, kwa sababu munabifu nao wanaweza kuwaua, ila hatukatai. Lakini kumbuka serikali wako hapo, wazalendo kwa sasa hawafanyi chochote bila serikali.
Mumekimbia kwenda wapi? Katua eneo watoto mnawapeleka wajaji na mvua, wapigwe na mvua, waingie kwa maisha ya ukimbizi. Serikali inapambana na waasi. Kumbuka Twirwaneho ni waasi. Lakini mambo mengine ya mshangazo zaidi, mumeona mara moja mambo gisa nilio kupatikana ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Ndio maana tunarudi kwa moja sasa. Mambo ya kijeshi kimeingilia mpaka ndani ya population, ina watu kolonize ndani ya akili. Kitu inaitwa memori zetu zinaharibika. Ndio maana unajipata ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Mumeona maopoza, munaona gisi wanapigana mara moja na serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. FARDC Rais Kisekedi anaendelea kupambana, UDPS inaendelea kupambana na maopoza kila mara. Na gisi maopoza nao wamekuja kupambana na rais. Wanajua rais wa nchi iko, sio kusema wanafanya maandamano. Nao wakisema wao wafanye vitu bila serikali, si itakuwa ni tatizo. Lakini kama wako katika eneo hilo, mara moja wanajua ndio kuna viongozi, ndio viongozi vyenye viko ndio havituongoze vizuri, lakini sheria iko. Hizo ndio vitu watu wanabidi kuelewa. Na kwa sababu gani? Hebu kiangalia vizuri hii vita yenyewe imechukua muda mrefu. Minembwe kila mara Minembwe inashikwa. Minembwe nini? Watu wameuawa ni wengi zaidi. Kama watu eneo inaitwa Bidego, watu 15 wa Twirwaneho wamekufa. Wanajeshi karibu 12 wamekufa, wa FARDC na wazalendo na jeshi la Burundi. Tuachane na jeshi la Burundi kwa sababu jeshi la Burundi nalo liko ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Unaelewa vizuri, wako ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, wanapambana kwa kweli. Lakini kitu moja, population. Mkiangalia katika sehemu mapigano amiko alikuwa ndani ya Jamhuri huko ulayani Minembwe huko tangu siku 11. Kumbuka vijana watoto wako wanafanya examen d'etat. Wale wanafanya examen de TENAFEP hawafanye kwa sababu ya mapigano. Watafanyia TENAFEP wapi? Sehemu za shule zote zimebomolewa, hospitali zimeharibika. Watu yani wakipigwa masasi wale watakufia tu hapo bila mahali matibabu hakuna, kwa sababu hakuna mahali ya matibabu. Kwa sababu gani? Hiyo ndio vitu wanabidi watu waelewe. Na kitu kingine kinaumiza watu moyoni zaidi ni Beni. Munaangalia Beni gisi watu wanakatwa. Kama leo kumeonekana watu, jana kumeonekana karibu watu 42 wamekatwa kabisa wa vichwa. Serikali yenye Beni ya FARDC inafanya kazi gani? Inafanya kazi gani? Inafanya kazi gani? Hili ndio watu inabidi wajichunguze na kuelewa. Lakini population inabidi washikamane. Ndio maana ninasema kupitia kila mara ndani ya media Goma TV utaelewa kila chochote na kuelewa. Inabidi tushikamane. Tout le monde population inabidi waelewe wale wako nje. Kwa sababu gani hizi vita zinaingia ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo? Kwa sababu sisi Wakongomani tuko na roho chafu kabisa. Acha tuongee tu kweli. Sisi Wakongomani tuko na roho mbaya. Antuka hii kitu tunaongea vraiment na kila mtu anaielewa. Kwa sababu gani? Hatuna upendo sisi kwa wenyewe. Mwenzako anamuua